wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, mwana, tunafahamu siku ya leo klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans wana mchezo wa kirafiki dhidi ya Big Bullets FC. Hii ni klabu kutokea pale nchini Malawi, na tunafahamu siku ya jana klabu yetu pendwa kabisa ya Dar es Salaam Young Africans waliweza kuondoka hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu ambao wanaucheza siku ya leo dhidi ya Big Bullets FC. Na kiukweli naweza nikasema dakika za mwanzo kabisa Dar es Salaam Young Africans wanaweza kuonesha performance ya hali ya juu sana sana. Moja ya mchezaji ambaye anaonesha performance ya hali ya juu hapa namzungumzia Clement Mzizeeee, dakika 45 za kipindi cha kwanza anaonesha performance ya hali ya juu sana. Nikumbushe tu usiache kubonyeza neno ambalo liko chini ya video hii inasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele usaminya ili kujihakikisha kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani pale tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa Bongo Extra TZ. Asante sana.